Jioni ya leo mbunge wa Tiaty William Kamket niliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Matthew Lempurkel wanaendelea kuzuiliwa baada ya kukamatwa kwa madai ya kuhusika na machafuko yanayoendelea katika kaunti hiyo ya Laikipia. Lempurkel aliyefikishwa katika mahakama ya Milimani ataendelea kuzuiliwa hadi kesho ambapo atafunguliwa mashtaka, huku Kamket naye akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa na kutarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Sasa tuungane naye Gatete Njoroge na maelezo zaidi. Aliyekuwa mbunge wa Laikipia Kaskazini Mathew Lempurkel alikuwa wa kwanza kukamatwa nyumbani kwake Rongai na kusafirishwa hadi katika makao makuu ya polisi kaunti ya Nairobi. Lempurkel aliyedai kutojua sababu za kukamatwa kwake aliwasilishwa katika mahakama ya Milimani ambapo upande wa mashtaka uliomba muda wa siku 14 kumzuilia ili kukamilisha uchunguzi. Ni ombi lililopingwa na wakili wake Kanchori Saitapau, aliyesema kuwa tayari upande wa mashtaka umeandaa mashtaka ya uchochezi anayodai kutamka mwezi Julai. Kanchori akiongeza kuwa kukamatwa kwa mteja wake ni njia ya kuonyesha serikali inafanya jambo kuhusiana na kuzorota kwa usalama. Mahakama ikitoa uamuzi wa mbunge huyo wa zamani kuzuiliwa kwa siku moja na kushtakiwa kesho. I have allowed that he will be detained to tomorrow so that tomorrow then he faces a charge of incitement to violence and any other charges that the state through the material it has found that he ought to face. Haya ya kijiri Nairobi, katika kaunti ya Nakuru, mbunge wa Tiaty William Kamket alikamatwa na kufikishwa katika afisi za DCI katika kaunti ya Nakuru. Mbunge huyo hakuandikisha taarifa na alikuwa akisubiri kufikishwa mahakamani. Hawa watu wameshindwa na kazi. Kazi yao ni siasa na hakuna sababu yoyote ya kushikwa kwa Kamket eti kwa sababu amehusika katika mauaji ambayo yanafanyika hata hivi sasa wakati yeye ameshikwa. Kamket anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kaptembwa kabla ya kufikishwa mahakamani hapo kesho. Mratibu wa bonde la Ufa George Natembea hapo awali alisema kuwa viongozi hao wawili ni miongoni mwa washukiwa watatu ambao walikuwa wakisakwa. Alafu viongozi kutoka katika hizo jamii wanafande hawa watu. Because ukiangalia kwamba hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambayo utaenda kwa duka nunue na shilingi 5. Bunduki ni kitu kwa very expensive. Sile bunduki ambayo kwa nazo sile, sio tu mtu anaanza kwenda kununua bunduki na alete. Lazima kuna mtu ambaye ana facilitate haya mambo. Na ni viongozi ambao ni viongozi wetu wenyewe, na kwa sasa tuko na habari. Waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amesema kuwa serikali itafanya kila jitihada kuhakikisha hali ya usalama imerejea kaunti ya Laikipia. We will resettle those people and support them to ensure they are living peacefully. We want a peaceful country and a stable country. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.